Kama haufahamu mti wa mninga ndio huu. Uangalie vizuri. Huu ndo mninga wenyewe. Huu ndo mti wa mninga wenyewe. Mti wa mninga ndio huu. Tazame vizuri shina lake linavyokuwa. Alafu tazama majani yake. Ukiwa mchanga unaonekana hivi, ukiwa umeshakuwa kuwa kama huu tayari unaonekana hivi. Majani yake ni haya, yaangalie vizuri. Huu ndio mninga. Huu ndo mti wa mninga. Uruhusiwi kukata bila kibali. Ni mti unaolindwa kimataifa na kitaifa pia, lakini kimila pia. Mti wa mninga.